na balo tulipokea kule Sihota ambako walipata kura nyingi sana. Kwa hivyo tunajua hivi upande wa Wendani na Keo uchaguzi ulianza saa 9 ukamalizika saa 10 na kule Mweki haujaanza kufanyika. Hiyo ni kumaanisha kwamba watu hawakupatiwa nafasi ya kuchaguana. Ndio sasa sisi tunasema hivi kama aspirant, na tuchague candidate mwenye tunataka. Hatutakubali uchaguzi huu uendelee. Tunasema urudiwe. Hatutaki umaarufu wa hii chama uende chini. Sisi tuna support UDA 100%. Na pia tutaki watu ambao walikuja wametumwa na Jubilee katika UDA hawajamaliza wiki tatu wanakuja kuvunja chama. Unaelewana? Unaelewana? Sisi ndio tumejenga chama. Na tutakuwa tuna machungu ya kujenga chama. Tunaomba Deputy President aingilie hii maneno ili watu wa ni kila mahali tunataka irudie roho nzima, kwa sababu Getodwa tulikuwa na shida, Wendani tulikuwa na shida, Keo kulikuwa na shida, wote hawajapiga kura. Huo ni uchaguzi gani? Huo ni uchaguzi bonoko. Kwa hivyo wacha nikaribishe ndugu yangu Iharo naye pia aje kwa kuzungumza. Na pia hatutaki Esther Kadogo aliondoka hivi. Kwa nini yeye ndiye anaanza kwa bado? Hiyo ni kwa nini kura hiyo? Ni confuse voters. Mungu ni mwema. Kuna watu waliprint ballot paper. Na kila wakati. Ndio. Wale wa Kristo wote ambao wamekuja kwa ajili ya msalaba. Kwa fadhali tukuja hapa nje ya kanisa, wanafunga madirisha, tusikae huko. Wale ambao tumekuja njia ya msalaba, tukuje kwa dalili ya kanisa. Tumeelewana? Kwa hivyo huu ni wizi. Wale wote ambao hawatakuja siasa, wale ambao wamekuja njia ya msalaba, tukuje kwa dalili. Na wanakwaya pia mjipange mahali pale ambapo mtu sista, tunakugojea umalize. Wale wote ambao wamekuja njia ya msalaba, tafadhali tukaribie ili tuanze kuwa pamoja. Kama huoni Padre Osuna mahali pale huko, tupite pamoja, lazima tuone Padre Osuna. Mungu ni mwema kila wakati. Tumukubie Yesu Kristo na kaka kuchukua kusa hii kuwakaribisha wafisi wote wa kiangiti cha St. Francis of Assisi, tukianzia ya msalaba na kukuta ya kumba sakuma nasi kukua kukwa sana kukabili. Tukiondoka hapa tutatembea msalaba stations, pia tutafanyia station kama vituo ziko identify. Kwa hivyo sista akuati itakuwa na msalaba pale mbele ukiongoza, ukifika kwa kila kituo tunasimama halafu tunapana kituo. Katikati ya vituo tutakuwa na mabendera tukiyatonga, tutakuwa na nyimbo zitapigwa kwa kote kuimba, wakati huo hatuimbi nyimbo, tutakuwa na rozari takatifu. Wakati huo hatuna rozari takatifu, tunaitakuwa na meditation kulingana na vile tutakuwa divine na catechism. Lakini katika ya msalaba yote tutakuwa na maungamo,
Kwa hivyo kata usuka hatakuwa tele, hatakuwa katikati ya watu. Kwa hivyo wate ambao wakitaka maungano, andaria pale kata usuka hapo, halafu utapata. Na tunauliza wacha tukubali msalaba iende mbele. Wanayuthi tusikibie mbele na msalaba. Tukumbuke tuko katika hali ya sala. Tutakuwa na pickups mbili. Pickup ya kwanza ni hii, tuko na PA system ambayo itakuwa nyuma ya msalaba. Lakini tutakuwa na gari ingine dogo nyuma kabisa ambayo itakuwa ni ya first aid. Na kwa hivyo wana youth ndio wako in charge na mambo ya first aid kwa yule ambaye anahitaji kitaji, panados na mambo kama hizo watakupatia. CNE ndio wako in charge of crowd control. Kukukeni pia tutapitia barabara. Let us be respectable. Other officers. Kama hile kutakufana kila wakati watu wataambiwa ni nani wanaongoza kila kituo. Kata kista kakua mekutu hini ujinga gani nani wanaongoza kila kituo. Thank you.